naweza kupromise na itenda ni kitu moja tu, na kushika na kusafirisha. Lakini zile vitu zingine zote ni uongo tupu. Ruto saizi akikwambia nataka kushika, wallahi bilahi utashikwa before saa 3. Mambo matatu. Lakini akikwambia ndakuletea maji hapa, utangoja mpaka Yesu arudi. Saizi nimeona jana JKE. Raila Amolo Odinga ndo alikuwa anatupigia pirimbi. Anatuambia kuna kitu fulani. Saizi sijui ameweka nini kwa mdomo, aongee kabisa. Kalonzo aliongea on Sunday. So nataka kusema hivi. Kuna huyu mjiga mmoja aitwa Silvanus Osoro. Niliona venye alikuwa ametweet. Huyo mtu sijui yako na shida akili ama nini. Na huyu Ruku. Ruku sijui anafaa kuwe madhara ama anafaa kuwe wapi. Nilimwona asubuhi kwa Citizen. Anaongea vitu zenye hazieleweki. Hata mimi mtu wa Jakaranda siwezi ongea kama yeye. Osoro anasema kama sisi wa Kenya hatuwezi toa pesa, acha tutafuta mtu kutoka nje. Ni kumaanisha tunauza our nini identity. Juu JKE ni our identity. JKE ndo inakuwa connecting. Ndio inakuwa connecting airport kwa Afrika mzima. Kweli kweli. Nataka tuuzie huyu muhindi. Tapeli. Bado huyu muhindi anataka kuingia kwa reli. Nani asijaribu bandari. Bado huyu muhindi anataka kuingia port. Kenya Power. Tutaenda Kenya Power. Tutaangalia Kenya ikiuzwa kweli. Sisi wa Kenya tutasimama maovu ya kitawala. Mimi nataka kusema hivi. Raila Amolo Odinga, usiangalie kura moja Museveni. Museveni alikuja State House akasomea Mbabo Wino. Wewe Raila Amolo Odinga unamwangalia. Ruto unamwangalia. Si wakati Songo alishika huko Taveta. Kalonzo alisema niacheni huyu kijana wangu. Naongea na yeye. Lakini Raila Amolo Odinga juu hiyo kura moja. Amkuongea. Mimi nataka kuambia wewe Kanguta Museveni hivi. Sisi na Yunga tumepakania pale Mingingo. Yueli Museveni chezea kwa mlango yako. Ongea. Hatutaki ujinga hapa Kenya. Hautatulekea kitata hapa Kenya. Yueli Museveni. Kama ni hiyo kura moja Museveni kaa nayo. Alafu tukiangii kwa hii maneno ya Ngashagwa. Mimi nataka kusema hivi. Ngashagwa amekalia kiti na matako moja. Na ile kitu iko Gashagwa na Kalonzo atauza kama mandazi moto. Moto 27. Hiyo ndio itakuwa winning ticket. Gashagwa na nani? Mito kubwa zitaingia kwa mito ndogo. Namjua hivyo kwa yeah. Kenya. Mito kubwa zitaingia kwa mito ndogo. Na hiyo itakuwa hivi. Mto kubwa kama Raila Amolo Odinga ataingia kwa Kalonzo. Tumeze. Itakuwa hivyo. Ni kweli? Nataka kumaanisha hivi. Kimani Ichung'wah amekuwa denominator ya kudivide wa Kikuyu. Kweli. Saizi leo amekuwa na mkutano kule Nyahururu. Wanapiga mtoto wao Ngashagwa. Mimi nashindwa. Kimani Ichung'wah kwani umeguruka? Umekuwa mwana wazimu? Unapiga mtu wako? Naks zimetoka. Alafu juu ya muda, nataka niende kwa huyu gavana wangu wa Vinandeti. Wachane na mama kabisa. Mimi nataka kusema hivi, Kenya iko na pesa. Na wa Vinandeti kama ulienda UK kutafutia watu wa Machakos ndawa. Hiyo ni kazi mzuri. Eh. Hey. But wa Vinandeti tukipata uliiba zile pesa. Hakuiba. Ah, tukipata. Juu hakuna uchunguzi. Mkipata na nani? Sisi kama Wakamba tutadisponi tuseme wao ni mwa Nigeria. Juu hizo tabia za huko Nigeria. Tusiwache ujamaa. Unajua ndio tunasema venye iko. Juu za hizi hiyo unjinga ndio inafanya tuumie sahi. Kama mtu ni mwizi ni mwizi. Tusifiche. Lakini juu za hizi hakuna uchunguzi imefanywa, wa Vinandeti ni mweupe kama pamba. Sahi ni mweupe. Lakini tukipata amefanya ameiba. Mama tano tena. Wa Vinandeti tunasema wewe ni mwizi. Uta. Na hizo tabia si za Wakamba. Saizi kwa Vinandeti tukipata umeimba wewe ni treasonous, wewe ni inaidonga anarchist ama inaidonga nini kama swache huyu jamaa ongee akuiba sasa acha tumie napoteza sana sema hivi wa Vinandeti tukikupata uko na hatia sisi kama Wakamba hatukubembeleza juu all old politician ndo wameleta shida hii Kenya. Asanteni sana. Nataka niseme Professor Kindiki awe sign na president. It's not aggressive. Nani? So we are going to support Village 001 regarding Kashagwa. Sign mapema. Hiyo nimemaliza. Nikikuja mambo ya AU. Nilikuwa nimesema Anglophone countries huko tuko 24. Nikasema Francophone country wako 23 lakini 5 walibaniwa. Hiyo ni kusema Raila atashinda. Lakini kushinda kwa Raila ni ngumu. Huyo jamaa wa Djibouti atashinda.
aje mara nyingine on matters to do with hiyo ya NASA ODM affairs. I want to say this. Raila Amolo Odinga aku fanya msuri kupea hii jamaa anaitwa Anyang' Nyong'o. Kamera ataniangalia. So Mr. Speaker, what I want to say. Raila Odinga was supposed to give young person to lead ODM. Akipea Anyang' Nyong'o na Anyang' Nyong'o ni msee, hiyo ni amekuwa saturated. Ni saturated. Hakuna kitu atatuambia. Kwa hiyo mambo ya Adani. Adani is Ruto, and Ruto is Adani. Sasa danganya hapo. So President Ruto has decided to sell our national assets. Na nimemaliza. Leo mosha again. Haya.